Jambo na karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Jina langu ni Adam Hussein. Ufaransa na Poland zinaandaa mazoezi ya kijeshi ya nyuklia kwa ajili ya mapambano zaidi dhidi ya Urusi na Belarus. Hii ni kulingana na vyombo vya habari vya Poland. Moscow hata hivyo imedai kuwa NATO itafanya mazoezi ya kuzuia na kunyakua mkoa wa Kaliningrad wa Urusi kwa wakati mmoja, jambo ambalo inasema halitowezekana. Gazeti la Wirtualna Polska WP limeripoti likinukuu vyanzo ndani ya jeshi kwamba mazoezi ya nyuklia yanapangwa kufanyika hivi karibuni kwenye bahari ya Baltic ya kaskazini mwa Poland na analenga kuunda mkono wa kijeshi wa Poland na Ufaransa nje ya urasimu wa NATO ili kuzuia uvamizi unaodhaniwa wa Urusi. Urusi imekuwa ikipuuzilia mbali madai hayo kuwa ni upuuzi, ikisisitiza kuwa haina nia kushambulia mataifa yoyote ya kigeni na kuishutumu NATO kwa kujitayarisha waziwazi kwa makabiliano ya kijeshi. Ufaransa pamoja na Poland wanaandaa makombora ya nyuklia na watafanyia mazoezi, na lengo lao ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba popote ambapo Urusi itaamua kufanya mashambulizi dhidi ya nchi za NATO, basi makombora yao ya nyuklia yawe tayari na kwamba wawe tayari kwa ajili ya kuzikabili Belarus pamoja na Urusi kwa pamoja. Chini ya hali hiyo iliyoripotiwa kujadiliwa wakati wa mkutano wa Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron na Waziri Mkuu wa Poland Donald Tusk mapema wiki hii, ndege za Kipolish za F-16 zitafanya uchunguzi wa masafa marefu na utambuzi wa shabaha na zitapiga malengo ya thamani ya juu karibu na St. Petersburg kwa kutumia makombora ya kawaida JASSM. Wapiganaji wa Rafale B wa Ufaransa wakiwa na makombora ya ASMP yenye vichwa vya nyuklia pia yataruka kutoka Ufaransa hadi kwenye njia ya Budapest Kaliningrad na kuiga mashambulizi ya nyuklia kwenye shabaha nchini Urusi na Belarus. Hii itakuwa ni hatari mno, Warusi wanasema. Ni kwamba jambo hili litaibua vita vingine katika nchi za Ulaya. Mazoezi hayo yaliyopangwa yanaelezewa kama sehemu ya msukumo wa Macron kupanua mwamvuli wa nyuklia wa nchi juu ya mataifa mengine ya Ulaya na kupanua uwezo wa nyuklia wa Ufaransa. Urusi mara kwa mara imekuwa ikilani NATO kwa kuzidisha mvutano katika bara la Ulaya, haswa kupitia matamshi yake ya nyuklia yanayoongezeka. Akijibu mazoezi ya nyuklia yaliyoripotiwa ya Ufaransa na Poland, msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov alisema kwamba inaonyesha matarajio ya Ulaya ya uimarishaji zaidi ya kijeshi na nyuklia, na akaonya kwamba hatua hizo hazichangii utulivu na kuratibika kwa bara la Ulaya. Naibu waziri wa mambo ya nje wa Urusi Alexandry Grushko pia alisema kwamba kikosi cha pamoja cha msafara cha NATO kinachoongozwa na Uingereza JEF kimekuwa kikifanya mazoezi ya kuzuia majini na kutaka kunyakua mkoa wa Kaliningrad wa Urusi, na kinafuata kwa makusudi njia ya kuongezeka kwa mapigano. Wakati huo bunge la Finland lilipitisha mswada wa kuruhusu uingizaji na uhifadhi wa silaha za nyuklia katika eneo la nchi hiyo. Hatua hiyo ingebatilisha vizuizi vya kisheria vilivyokuwa vimepigwa marufuku vifaa hivyo nchini tangu miaka 1980. Moscow imeonya kwamba uwekaji wowote wa silaha za nyuklia nchini Finland itakuwa ni tishio la moja kwa moja kwa Urusi na itazua hatua za kulipiza kisasi. Akizungumza na shirika la habari la RT, Andriy Kartapolov, mwenyekiti wa kamati ya ulinzi ya bunge la Duma, alionya kwamba wabunge wa Kifini watakuwa wakifanya kosa kubwa ikiwa watapiga kura kuunga mkono mswada huo. Kuwasili kwa silaha za nyuklia za kigeni katika nchi za Nordic kungedhoofisha usalama wake mwenyewe, kulingana na spika huyo wa bunge la Urusi. Ufungaji husika wa kijeshi kwenye udongo wa Kifini bila shaka ungeishia kwenye orodha ya malengo ya kipaumbele ya vikosi vya kimkakati vya Urusi, Kartapolov alitabiri. Mtazamaji, endelea kutufuatilia, lakini ni kusihi usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika usisahau kusubscribe channel yetu hii kupata habari hizi kwa mapana kupitia The World News.